Naam. Mtazamaji, juma hili nimejifunza kitu kwamba hasidi hana sababu. Nilikuwa na ujua huo msemo, lakini ili juma ambalo limekamilika, yani msemo huu ama methalio imekuja bayana, yani nimeweza kuiunganisha na kitu fulani. Ndio hivyo tena, shukrani sana kwa kuzidi kutazama KBC Channel 1. Tumeingia katika awamu nyingine na ni awamu ya mduara. Tukiwa studio ni tuko wengi tu, lakini Rashid hayuko hii leo. Tuko na Abdalla Mambo, tuko na mama Maliwaza. Tuko tayari tu kuzungumza mawili matatu. Kumbuka katika meza yetu hii huwa kuna mambo mawili matatu ambayo yanaongeza chumvi katika maisha. Tunakusaidia kuangalia mambo katika mtazamo mwingine. Na pia tukikosea huwa tunaomba msamaha kwako wewe, na pia tunajifunza mawili matatu kutoka kwako wewe. Kwa hivyo hapa sisi tu, wewe pia unahusika kwa njia moja ama nyingine katika mazungumzo ambayo yanaendelea katika meza hii ya mduara. Sasa hii leo tunaangazia kitu ambacho sijui tutakisema vipi. Katika mada yetu hii leo, kuanzia hivi sasa mpaka hapo mwendo wa saa tatu hivi, tunakuuliza, je, wakati mnapendana na mpenzi wako, mmependana wenyewe, yani mnapigiana simu mpaka sikio linakuwa moto, kuna vitu ambavyo mnafanya kwa pamoja, yani mnaona yani ni nyinyi tu katika dunia, wakati wao mnaona ni nyinyi tu ambao ndio wapenzi, watu wengine hata huwa hawaonekani. Sasa katika ile hali kuna vitu ambavyo mtafanya. Moja wapo ya vitu hivi ni kununuliana zawadi, katika ile kunogesha tu yale mapenzi yazidi kuwepo. Sasa alafu huwa kunatokea shida ama kwa bahati mbaya mkaachana. Tunaulizana, wakati umependana na mtu, wakati mnapo mapenzi yale yanapoisha ama yanapoisha la dhama yanapofifia, ni uchukue vitu ambavyo ulimpa ama uachane navyo, muachie tu kwa sababu ulimpa wakati ulikuwa unampenda, na sasa kwa sababu hampendani si lazima uvichukue? Je, ni lazima uvichukue ama ni uache tu mwenyewe? Hata akivaa ile jumper anakumbuka kwamba nilikuwa na owe, na lile gari akiliendesha pale barabarani anakumbuka kwamba nilipewa na Zainab ile gari. Ni sawa ama ni umpokonye? Vipi utachangia na wewe? Tembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter. Achia ujumbe kwanza na tuambie unatizama kutoka wapi, na usisahau tunasema hashtag World Cup iko KBC. Mimi naitwa Zainab Said. Naam. Nafasi yangu katika mazungumzo haya hii leo, kabla sijampisha Abdalla naye tuambie, mimi nitasema hivi. Kama nilikupa kitu wakati tunapendana, tukiachana na kichukua. Sikuachi. Manake nikikupa lile gari nilikuwa nakupa kwa sababu pengine nataka unifikie kiurahisi nikitaka kukuona, ama nyumba ile pengine nimekupata unaishi kule maporomokoni na sitaki kuja huko, manake hadhi yangu mimi haitoniruhusu kuingia kule. Sasa nakuvusha na kuingiza mahali pengine huku juu juu kidogo, mahali ambapo nitaweza kukufikia kiurahisi. Sasa ikifika kwamba unaona mimi wa nini, ufunguo wa nyumba nachukua, ufunguo wa gari nachukua.